Huo first ndo size ndio stress. Ni stress juu ananiuliza kila wakati. Kila wakati ikifika asubuhi ananiambia mama atarudi. Namwambia mama atarudi juu nilimwambia mama ako si. Sasa hata venye nileta watoto kana na mama umeacha mama wapi. Ningekuwa naweza maybe hata kuwanyonyesha. At least hiyo ndio kitu ningefanya. Juu kitu ya kwanza kazi ya pesa. Nao hiyo kelele wanahitaji maziwa. Lazima hiyo ndio matiti yao sasa. Bas. Kwa majina naitwa Nicholas Ouma. Mimi ni familia. Niko na watoto watatu. Na mke alipasi. Sasa mke wangu alikuwa mjamzito. Nikampeleka Pumwani Hospital. Alikuwa ashafika miezi 9 yenye ilikuwa ajifungue. Sasa vile nilipeleka Pumwani Hospital alipelekwa labor. Sasa kupelekwa labor kufika hapo aliwekewa sijui ni maji sijui ni dawa, sielewi mambo ya hospitali vizuri. Tukakaa naye hadi around saa 10. Baada ya hiyo muda yote hadi saa 10 mtu alikuwa amepoteza fahamu. Niliwaomba kama naweza enda juu niko na mtoto mdogo kwa nyumba, mtoto wa 4 years. Ndio tu kwa na mtu kwa nyumba. Tulikuwa tu na wife na akasichana kangu kwa 4 years. Sasa wakaniambia kabla niende naweza sign ile kuna kanuni waliniambia hapo ya nini ya theater ya operation. Sasa nikasign. Wakaniambia okay niende. Sasa nirudi kwa nyumba nikaenda tu na shughuli zangu kama kaa nishughulikie mtoto mdogo kule ndiye alale. Sasa nikaketi kufika saa 6 ya usiku. Nikapigiwa na nikapigiwa simu na daktari. Akaniambia watu wa theater. Mke wangu amejifungua vizuri lakini kuchoka ndiye amechoka. Hiyo ilikuwa saa 6. Wakaniuliza unaweza kuja? Nikamwambia hapana, siwezi kuja juu niko na mtoto mdogo na siwezi mwacha peke yake. Sasa wakaniambia ni sawa. Sasa kufika tena saa 6:30 tena wakanipigia akaniambia unaweza kuja? Nikamwambia siwezi kuja. Venye tu niliwaambia maybe nikuje mapema. Sasa kufika 5 nikapigia ndugu yake akakuja akabaki na mtoto. Mimi nikaenda hospitali. Sasa kufika hapo nikakuta daktari. Akaniingiza hapo theater room, niliambiwa niingie theater room. Tukaongea. Akaniambia watoto wako sawa, akajaribu kunielezea kama mkongo alikuwa na shida yote. Nikamwambia hapana, hata huyu first born wetu alizaliwa tu normal. Hata weight yake ilikuwa around 4.7 kg lakini alijifungua tu normal. Ndio mtoto wa kwanza alizaliwa private. Ndio daktari sasa akakuja akaniambia wife hakumeka. Sasa nilisikia tu ilinitouch kabisa. Sasa nikajaribu kuvumilia kama mwanaume. Nikavumilia. Sasa venye alizapana naweza na watoto. Nikamwambia ni sana naweza enda kuona watoto. Na mke wako wakati alijifungua watoto wangapi? Alijifungua twins, wasichana wawili. Daktari anielezea hapa hata kabla niende kuwaona alinielezea pia ameleta wasichana wawili twins. Sasa nilitoka naye hapo akaniambia tunaweza enda uone watoto. Nikamwambia naweza enda. Sasa ile kutoka hapo sikufika. Sasa ile uchungu niliingia kabisa, nikaanza kulia, kila mtu akatoka
wakakuja kuniangalia, nikatolewa hapo, nikarudishwa theater. Sasa nikakaa hadi around kitu saa 4 asubuhi. Sasa hapo ndo nilipata nguvu kidogo, nikaenda nikaa na watoto. Sasa hapo marafiki wangu wakakuja, nilipigia rafiki yangu mmoja akaorganize na wengine wakakuja, wakamtoa hapo wakampeleka Chirogo. But by the time nilikuwa hapo, hata hiyo kulizia ni nini ilifanyika sikuweza. Sikuuliza, but kitu najua tu ni hiyo pressure kabisa. Hiyo ndio najua. Akaaga kisha mazishi akaisha, akakuja na watoto nyumbani. After mazishi kuisha, kulingana na mambo ya mila yetu, inafaa mtu anakaa hata kitu 1 month yanarudi. Sasa kulingana na condition ya watoto wangu wawili au twins, nilipigiwa simu kutoka Pumwani kulingana na hii situation ya corona, watoto wako healthy. The more nakaa maybe wanaweza kuwa infected, but ni kwa akili yangu nilikuwa nataka at least wamalize 3 months hapo, at least nijipange nione venye kutakuwa. Lakini haikuwezekana, kamaliza 1 month. Sasa hapo ndo niliwatoa nikakaa nao kwa nyumba. Kwa kuja nyumbani sasa. Kuja nyumbani. Maisha yakabadilika. Sasa maisha imebadilika kabisa. Kitu ya kwanza ni ishi ya corona. Hakuna kazi. Hakuna kazi totally. Wewe mwenyewe unafanya kazi gani? Mimi nafanya kazi ya kushona. Suti za wanaume, both men and ladies. Lakini hiyo kazi hakuna, kulingana na situation hii. Situation hii watu ukipigia mteja wako anakuambia venye hali iko, hawezi shona nguo. Sasa hizi kila mtu anatafuta tu pesa ya atakula. Sasa mimi hiyo ndio kazi yangu. Sasa kama watu wakuji, maisha imebadilika kabisa. Nataka kubadilisha kina Tamara. Sasa enda ucheze pale nje, alafu nakuita sawa? Nakubaia. Sawa? Enda ucheze. Huyu msichana wangu mkubwa naye anajua ngatu kitoka asubuhi ukirudi umeleta nini. Kitambo nilikuwa namletea chipo. Sasa hizi siwezi. Tu unapata hiyo kidogo umepata, watoto hawezi kula. Lazima wabaie maziwa. Maziwa nayo si ati ni tanunua hiyo maziwa ya kawaida. Na hiyo nani kwa mkebe mmoja ni 1000. Na kwa wiki wanakunywa mkebe 2. Although saizi penye tumefika, saizi sasa wanakunywa 3. Ni mtu tu akiamka hiyo ndio matiti. Ni mtu akiamka hiyo tu ndio matiti. Sasa hiyo maziwa ni expensive, kazi hakuna. Ningekuwa naweza maybe hata kuwanyonyesha. At least hiyo ndio kitu ningefanya. Kitu ya kwanza kazi hakuna. Pesa hakuna. Nao hiyo kelele wanahitaji maziwa. Lazima hiyo ndio matiti yao sasa. Sasa hiyo ndio saa zingine nikifikiria unapata inakustress kabisa. Inakustress hata saa zingine ukitembea kwa barabara unasikia hata rafiki yako anakusalimia. Mambo ni wewe unaenda usikii. Juu akili imejaa una hiyo mawazo sasa. Nani? Nyamaza. Na wewe mwenyewe unawabadilisha watoto ama unafanya vipi? Wewe ndio unawashughulikia kila kitu? Mimi nawashughulikia. Lakini saa zile nimetoka. Uwezo wa badilisha. Saa zingine nikitoka naweza pigia in-law. At least awashughulikia. Lakini most of the time inabidi sana mimi ndo nikae nao. Kama saa hizi venye sina kazi, most of the time nashinda tu kwa nyumba. Sasa maybe ndio unaweza pata mpika rafiki tu amekupatia 200 hizi kukusaidia. Maybe itakusaidia tu kwa saa hiyo. Lakini hata ukiangalia kwa maziwa sasa inabidi sasa una sacrifice ili utumie hata 50 bob
hiyo 150 weka at least ikifika 1000 tena uende maziwa wengi. So unapata hata hiyo maziwa haitoshi. Kwa sasa hivi kuna kazi nafanya, yani sina kazi. Juu kazi hakuna kila mahali sasa hivi. Hapa Kenya kazi hakuna. Hiyo ni kweli imeiko. Sasa mimi nasema tu hata saa hizi nisikie kuna kazi fulani maybe mtu anaweza niletea. Hiyo naweza fanya. Lolote lile naweza fanya. Hakuna hiyo kazi hakuna. Kazi hakuna. Mimi nakwambia tangu tu hii situation nilipata hakuna kazi nimefanya. Na hivi sasa watoto wako wana umri upi, labda umri wao ni? Sasa hizi wako na mwezi mmoja na kama wiki moja hivi. So labda wana wiki 5 duniani. Na iwapo mambo yangekuwa tofauti, labda kungekuwa na virusi vya corona ambavyo vimesambaa duniani, labda pengine ungeweza kujikimu na kujimudu kimaisha kuwalea watoto wako vizuri? Ningejaribu. Maisha yangu naye ni kuaso tu, lakini sasa zenye pia corona iko ngumu. Na unahakikisha vipi watoto wako labda wachanga wako sawa ama wanajikinga na virusi vya corona? Najua ni wachanga, labda unajua wao ni rahisi sana kuambukizwa. Hiyo ni kweli. Lakini sasa mimi najaribu tu. Hizo mambo za serikali kunawa nini hizo nafanya. Lakini mimi mali nimefika nasema tu mimi niachia. Sasa napitia mimi ndo najua. Life imekuwa hard sana. Huwa nikiamka tu asubuhi naomba Mungu, naambia tu hawa watoto wako kwa mkono wake. Nikipata asubuhi maybe nimeendelea kubarua lakini hakuna kazi. Nikwenda na kupumzika. Fika jioni unarudi saa nyingine wengi, the whole day umeshinda kwa nyumba nao, tuangalia hapo. Life nayo ni challenge sana. Na mkeo labda una miss nini sana kumhusu? Ni mtu, ukiangalia mapato yetu ilikuwa mapato ya chini, lakini tulikuwa tunashare. Hiyo kitu kidogo amepata na yenye nimepata kidogo, tulikuwa tunashare. Yaani mtu alikuwa anajua hata pin yangu ya simu. Hatukuwa na private yote kati yetu. Kila kitu tulikuwa tu open kabisa. Sasa venye saizi ya yuko yenye ni ngumu sana. Ni ngumu. Sasa unapata hata asubuhi nikiamka yeye tu unapata unamwaza, hakuna kazi. Kule hospitalini ulinieleza kuwa mkeo aliweza kukuita labda baada ya kupata fahamu. Aliniita. Sio mara moja, mara mingi. Akuita vipi? Alikuwa ananiita Nick. Alikuwa amezoea ananiita Nick. Hadi kafika mahali sasa alikuwa ananiambia mwambie juu akiniita Nick alikuwa anatingiza kichwa hivi. Sasa nikienda nikamwambia ndani sister akaniambia hebu ongea na yeye umwambie awache kutingiza kichwa. Juu hiyo oxygen alikuwa ameweka kwa mapua ilikuwa inatoka. Sasa kwenda nikamuelezea, nikamwambia hiyo oxygen inasaidia watoto. Wacha kutingiza kichwa. Akaniambia yani kama alikuwa amesikia. Sasa akaniambia na akaacha kutingiza kichwa. Sasa nikasema huyu saizi yuko sawa. Sasa mimi hata venye walinipigia nilikuwa na expect yuko sawa, watoto pia wako sawa. Hata ya asubuhi kitambo kile kaniambia niende na ile bag yangu juu kuna nguo nilikuwa nimewabaia. Lakini kiti kaniambia wacha tu juu venye hao wanakupigia maybe hayuko poa, maybe hata watoto hawezi toka. Maybe watoto walitoka yani walikuwa maybe wako na shida fulani, but waliniambia watoto wako sawa. Sasa nikasema wacha niache bag nini nisikie wanasema. Ndio kama naweza kujia nirudie bag. But nilienda nikapata
vitu zimebadilika kuliko na tarajia. Ya nikitoka mimi machaka kwa sana naweza nisikia. Sasa nilifanyika hiyo usiku, hata sasa hivi naongea na wewe sijui. Umekula nini? Umekula nini? Mandazi. Huo first ndo sasa hizi ndio stress. Ni stress juu ananiliza kila wakati. Kila wakati ikifika asubuhi ananiambia mama atarudi. Namwambia mama atarudi juu nilimwambia mama ako si. Sasa hata venye nileta watoto kwanza na mama umeacha mama wapi? Na mama baada anagonjeka kwa si, lakini atakuja. Basi vile tulienda naye nyumbani huwa anaenda baba, unajua anadanganya. Si tulienda ushago na niliambiwa ati mama alikufa. Niambia mama alikufa lakini atafufuka kama hana dhambi. Sasa zile nikitafuta hiyo unga nimeweka kwa meza, tutafuta chakula tumeweka kwa meza. Na mbia kule kwa mkubwa utoshana mimi. Utoshana na mimi hivi, mama atarudi. Utaona mama. At least nikimwambianga hivyo, tena unapata maswala yamepunguza. Lakini mtu anaongea. Mtu anaongea sana. Mtu akiongea tu niisha mama. Niisha mama. Iwapo mamao angekuwa hai, wewe unaona maisha angekuwa tofauti vipi? Ingekuwa tofauti juu hata venye tulipata huyo wa kwanza, yenyewe ilikuwa challenging hiyo nyakati alikuwa kwa nyumba. Lakini nilikuwa nasema hata saizi angekuwa najua tu ningesafa tuseme kitu 1 year ama 2 years. Alafu after hapo akili shughuli zake na mimi nime shughuli zangu, lakini ingekuwa bado tu mambo. Ndio hata hiyo nyakati alikuwa ilikuwa hard. Lakini siwezi linganisha penye saizi iko. Saizi nayo imekuwa ngumu sana kabisa sana. Na kwake Nick, safari hii ya uzazi imechukua mkondo mpya, na ananieleza kuwa hakuna lolote litakalomtamausha katika hii safari, na ana imani fika kuwa wanawe watanawiri siku za usoni. Nikiripotia Tuko News, jina langu ni Kevin Phillips Mwamanye.